Yule mwizi ambaye waga na ana mwanajeshi bege. Afande, afande. Saluti baba. Saluti baba. Hey, mama, majirani msaada. Hela zenyewe ulishakula kabla. Unafanya kazi. Kadi enzi za Michael Jackson. Tulikuwa tunaimba kichina. Au wanyi huwani hangu wanyi humawa. Michael Jackson, like it named for Kichina. Mwenyewe nilikuwa naimba nyimbo ya Kichina ya Billy ya Michael Jackson. Billy. Wow! Wow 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 wow. Aha! Kazi na dawa. Bwana, niambie bwana. Sasa mbona jatokelezea sasa? Nilikuwa nalipa deni ndugu yangu, nilikuwa nalipa deni. Umpango ni mimi umpango. Nimepanga hizi tofali hizi. Huu wote huu. Yeye ni Ni wewe? Sasa unafikiri unajua hii hela nishakula. Hapo alinipa debe moja. Kila nikikukuruka nilipe hela wapi? Basi mtu watu akasema bwana beba tofali bwana akisema ah basi haleluya nifanye nini? Nimebeba na hili lundo hili. Sasa hapa kama nimepigwa eti marundo moja mbili tatu afu debe moja la maji. Sasa mimi nafika nikajua mwenzangu umepata deal. Nishaanza kufurahi kwa moyo kama ah hela si ndo hizi. Nimepigwa. Sasa nimepigwa. Umeona bwana? Nini kundi moja, mbili, tatu, kwa debe moja. Moja? Nimepigwa. Kwa kumbe hili sio dili? Dili wapi? Nimepigwa. Hela usha kula tayari. Bora ningekula hela, nilipewa debe moja la mahindi. Basi mtumishi wa Mungu, akasema bana nibebe tofali. Na mimi nilijua hizi ziko 100. Lakini kila nikipiga mahesabu hizi. Basi mimi naona hii dili kidogo alinihusu. Labda tungekaa sehemu sasa tutafute mipango. Tusaidiane mwangu hapa zile tu tuzilete tu hapa. Hii mipango hainihusu. Tukae sehemu tukeki mvuli tutafute hata mipango ya hera. Kumbuke nilikupa bipi moja ya unga. Sasa si ulinipa kama rafiki. Sasa tutafute mipango ya hera sio hii. Twende tutulie pale hata pale nimeweka amsha amsha. Iko pale. Ipo pale amsha amsha. Tuamshe tuangalie mipango ni ipi. Aina shida. Nilikuwa naimba ya Kichina bana. Wow! Unaikumbuka ile Michael Jackson? Wewe unajimaliza wewe. Bana wewe. Unajimaliza tu. Nina nguvu. Mwangu mwani nganga nganga nie. Mwangu mwanga nyumwa nini. Bili, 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 bili. Kama wewe ndo mwenye wimbo una mimi ndo mshirikishaji unafahamu wimbo wa nani aje huo huo si wewe umenishirikisha mimi huo wa Michael Jackson Billy mimi na uimba kwa Kichina mwanyi ngani ngani mo brusuri unyanya muha Jackie Chan ni unyi mwanyi mwanyi ngani ngawa Billy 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 amsha leta amsha asa bwana wakati nakuja pale wewe leta amsha amsha wewe unajua nimekuja kujeje pale ni kwa na mwenzangu amsha amsha hii amsha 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 unaona bwana mwangi nyamwa kila pale nimepigwa kila nikihesabu yale makundi kama mengi hivi tufanye lile kundi moja linatofali buku kundi moja. Takuwa sijapigwa kwa debe la nani? Kwa debe moja la mwindi. Mahindi sio mwindi. Nimepigwa. Nijua tu yule
yule mtumishi lazima kanipiga. Sasa tofauti zenyewe ziko 50 tu. Ziko 50 zile kweli. Na nimeamka saa 12 na beba zile. Kila nikikukuruka wapi mwanamsikini? Kila nikikukuruka wapi? Amshamsha ikubali. Wake amshamsha. Wanyani na wanyani, hawamu. Ah, pushing at the Billy, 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 Billy. Jing jing, pale ni na kuje. Kuna biti pale linapigaga kwa Michael Jackson. Iwe, imeka? Na hiyo ya Iringa au ya Sumbawanga? Utakufa! Na hiyo yenyewe, hiyo sasa ningepiga. Hiyo ningepiga kabla sijaanza kazi. Oya, basi tubebe tuondoke zetu. Njoni tuisha kabisa. Oya. Njoni tuisha kabisa nyewe kabisa. Asa, o mtu wa kujengea nyumba wa nini? Siu nimekuja nao asubuhi. Beba kwa huko. Ah. Weka sasa ngata, weka ngata hapa sasa. Hebu kadondoshe koko. Kadondoshe koko. Sasa aka hivi aka umegamisha kwenye mti gani? Nilibebea sijui wapi. Kamtikenya akatingishiki kama kakubwa wakati nimekuja nako asubuhi. Ngoja basi nikusaidie kunyonya kuweka begani. Aka tu na kenyewe. Shikilia kwa hapo. Nimekaigamisha kwenye mti wa hapa. Aha. Haya basi jiandae sasa ukachelewa. Haya. Simba si huyo? Simba yuko wapi wewe? Yaani nimemuona Simba live. Simba kwa watu. Simba nimeona Simba live. Yule sio Simba yule. Huyu ni Simba. Na wewe? Simba haya, Yanga wako wapi?